Sasa leo kwa liwa nini? Mi hata sijui. Juzi na jana waona si kuenda kazini. Sasa wewe ukisema hivyo mimi nitasema nini? Mwanzo huu mtoto mdogo amefikisha umri wa kwenda shuleni. Hakuna vitabu, hakuna uniform. Zile kazi nusu milioni tulioahidiwa na ile serikali iliyopita. Sijui ni huku kwetu hakuna. Hebu fanye ukitoka, ukawaze na kuwazua huko nje. Mwisho wa siku nilete chakula. Bado nitafutia mteja mwingine. Hey, wasubiri tu. Lakini yule wa mwisho huku nipatia pesa nzuri. Na alisema ulimflashi vizuri kuliko yule aliyemfanya mwaka uliopita. Wewe shida yako hautosheki. Wajua nina wengine lazima niwaangalie. Kuna polisi, chief na wazee wengine wa mtaa. Yaani umewaajiri wote hao? Jennifer, sasa inabidi uende utafute dada yako mjini. Lakini moyo wangu ni mzito na sijui ni kwa nini. Wewe mama, una wasiwasi mbaya. Wakati mwingine si kwenda tu. Ajapotea. Najua nikienda huko nitampata. Kama kuna nauli, wacha niende. Chunga usipoteze ushanga. Tuanze kukutafuta kama vile tunatafuta dada yako. Mama nina swali. Nikirudi naye utamkorofisha? Tutaongea na tuelewane juu sikupenda kwake. Asubuhi kuna mtu ule atapeleka viazi sokoni. Na kesho ataenda moja kwa moja hadi mjini. Hata kuna haja kunipea nauli, naweza enda naye. Sawa. Niko kama dia akile apa na kala umade kia ko kunga kile kira yuko kwenya daki na kila hebu nipe dozi wewe na nikupati wangu tu si uko na dozi ujishikia. Ah, wacha ubishi, kesho nitawasimamia nyote. Msema kesho ni muongo father. Huku tunashiki leo kwa leo, ama sunishiki hizo antubanda zako kaa unafomu. Wache ni chuki, soto ni marafiki. Hebu nipe dozi na mimi nipate nguvu bwana. Nyinyi wajua tangu shanja atangulie, nimekuwa oi. Urafiki wa kudoea doea tu. Shika na ndo iwe ya mwisho. Life bila shanja ata lazima endelee tu. Mwisho ni kufa, madamu tuko ai. Tutasaidiana tu, lakini shanja sitamsahau. Acha nikubishana. Ah, tuwe tuangalie leo form ya leo. Nitangulieni. Ah, wewe tuwajua muongojea msupa wako wako. Sisi wacha tutangulie. Niko kuka madhea. Akile. Kwa hee. Na kala umadhea ikia kwa kunga kile. Kira. Yuko kwenya, dhaki na kila. Rapa na katilo kato riko na kile. Ato riko loko li kato gyala ngoli to. Loto lo kichere na uya nyimare. Ukoka yenere, ukoke mujere. Ukoko kakiana, pesa nga kwezi. Ukoko kakwangani tamaria kakwangani. Rnarto kini tamaria mui. Malata eken, madhi eken. Tarna kaina,
Askizi zako zinais na studio yangu bure. Nashanga sana yume Kayote uko nursery. Ushavuka kwa primary. Toa do. Naini nini? Kuna maswali mingi. Kwani wewe ni polisi? Ndakukunyesha sasa hivi toa do. Nionyeshe za leo kwanza leo. Toa do. Mimi naitwa Koi, nimetoka huko milimani. Nimekuja kumtafuta dadangu. Nikaambiwa ati inawezekana unamfahamu. Anaitwa Tausi, jina lake Tausi. Amepotea kwa miaka 4. Huyo si mjumbe. Sasa mimi nitafanya nini? Hata fea sina. Dada, oh dada, mina dada.